Roho wako Mwenyezi amenifanya jinsi nilivyo. Pumzi yako uhai wangu, umefufua mifupa mikavu. Uhai umenipa Baba yangu, umetuliza dhoruba wakati wa mawimbi. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Sema moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu nayo ikuhimidi kila saa. Egemeo Baba yangu, umbali huu ninashukuru mwamba. Dunia mbinguni mashahidi, umbali huu ni dhahiri ni wewe Bwana wa mabwana. Kwa makubwa madogo, umbali huu ni wewe Bwana wa mabwana. Na mengi machache, umbali huu sema ni wewe Bwana, ni wewe Bwana wa mabwana. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu nayo ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Jehova tia. Tunamwabudu Bwana sote. Oh, thank you Jesus. Unastahili sifa zetu. Ni wewe Bwana. Moyo wangu ukuinue kila wakati, nayo nafsi yangu ikuhimidi
kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nayo nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Oh, tunakuabudu Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe unastahili sifa zetu na hata na utukufu. Mfalme, pokea shukrani mtakatifu wa takatifu, maana wewe ni mshindi wetu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Amen. So wapendwa na wasikizaji na pia marafiki zangu kule nje, ningependa kuleta neno la Mwenyezi Mungu kwa dakika kidogo ambaye Mungu ametupatia jioni ya leo, na nataka kuzungumzia kitu ambaye tunaita altar and sacrifice, ama madhabahu, na pia kitu ambaye tunaita madhabahu na sacrifice. Na sikio leo nataka tuangalie madhabahu ni nini. Madhabahu ni mahali ambapo uungu unashuka na wanadamu wanakutana mahali pale, na maisha yao inaweza kubadilika. Na ningependa kutambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ametulia madhabahu kote nchini Kenya na hata nchi zingine za nje. Na so jioni ya leo nimekuja kueleza pia ya kwamba madhabahu ni mahali ambapo pia shetani hutengeneza ili waganga wakajitukuza na kuonekana, na hata majamii kuonekana katika mstari wa mbele na uganga na vitu zingine. Lakini sitaki kuingia sana mahali hapo, tutaendelea wakati ujao ama wakati mwingine. Lakini yalao tu niseme vitu viwili ama vitatu kuhusu madhabahu haya ambayo ninazungumzia. Utakuta jamii zingine zinaumia leo kwa sababu madhabahu ya nyumbani imewasimamisha na kuwafanya watu bure katika maishani mwao. Kitu kingine ningependa ukatambua ya kwamba kuna watu wametafuta kazi usiku na mchana, lakini hawapati kwa sababu kuna madhabahu fulani yamejengwa na jamii na mapepo ya nyumbani kwao. Na kwa mfano huu nataka tuingie katika Biblia kidogo, tukaona hata Yesu mwenyewe alipitia mambo kama haya. Mwana wa Mungu alipitia mambo kama haya kwa sababu kuna madhabahu ambayo hayatambui wewe ni nani ama ni nani. Hadi utakapotambua Mungu wako ni nani na uweze kukomandi vitu na kufanya vitu vitofauti, kwa sababu lazima tushinde mapepo na tushinde pia madhabahu ambaye yamekuwa kinyume pamoja na sisi. Na so kitu cha kwanza ningependa ukatambua, kuna madhabahu ya nyumbani ama tunaita village altars. Madhabahu ya nyumbani, unaingia katika mjini, lakini unakuta ya kwamba wanakuambia kwamba kwa nini unataka kuendelea, rudi nyumbani. Na ndio unakuta hata watu wengi, mtu akifa wanasema kwamba nataka tupeleke ule mtu nyumbani, kwa sababu madhabahu ya nyumbani inamhitaji yule mtu. Unakuta unaenda hata mjini unatafuta kazi, hawezi ukapata kwa sababu madhabahu inauliza wewe unataka kupata kazi kama nani? Lakini leo tumekuja kuambia kwamba kama hauna kazi kule nyumbani ama popote unanisikiza, kazi utapata, maana madhabahu tunayabomoa jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Madhabahu ya nyumbani, village altars, nguvu za kinyumbani zinauliza wewe ni nani? Nani alikuambia ya kwamba utafaulu katika ya maisha?
Kama nabii wa Mungu nimekuja kuambia kuanzia jioni ya leo maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na mapepo ambayo yamekufuata kutoka nyumbani, yamekufuata kutoka Ingo, yamekufuata kutoka Kisii, yamekufuata popote unatoka katika nchi, na yanasema ya kwamba hautafaulu. Kama mtumishi wa Mungu nimekuja kutabiria ya kwamba maisha yako yanabadilika, na madhabahu ya kipepo tunabomoa, madhabahu ya nyumbani tunabomoa, yanayosema hautaendesha gari, yanayosema magonjwa utaishi na hao, leo tunasema ya kwamba yanabomolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. So ningependa tukasoma Biblia kidogo hapa, Luke chapter number 19 verse number 30 very quickly. Luke 19 verse number 30. Nataka ukapata haya nisomee. The Bible says, saying, go ye into the village over against you, in the which at your entering ye shall find a colt tied, whereon ye never man sat. Loose him and bring him hither. Amen. Huyu ni Yesu anasema ya kwamba nataka mwende katika ile village, ama mwende kule mashamba, na mtapata punda mmoja ambaye hajawahi kaliwa na mtu yoyote. Kwa nini Yesu aseme ya wende in the village, wende nyumbani? Why not in town? Tunajua kwamba sisi wote tukiwa mjini, magari yanapatikana mjini, unanunua magari mjini. Lakini Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ninataka wende kule nyumbani, in the village, na utakuta punda moja amefungwa pale na ni mpya, hajawahi kaliwa na mtu. Hii ni gari wapendo, wakati huo ni gari na sasa, kwa sababu ni punda zilikuwa zinatumika wakati ule. Lakini tunapokuja wakati wa sasa ni gari mpya, hijawahi kaliwa na mtu. Imetoka katika Toyota Kenya, imetoka katika kampuni ya Mercedes Benz, na hijawahi kaliwa na mtu. Yesu akasema ya kwamba ninajua punda yangu hayuko mjini, punda yangu iko nyumbani, iko in the village, na najua wachawi nao hawalali usiku na mchana, wanasema kutoka nyumbani hautafaulu, hautaendesha gari. Yesu akasema nendeni kule na mtafungua yule mpunda na mtaniletea, kwa sababu nataka kwenda katika next level. Every next level kuna kitu lazima utumie, lazima upigane vita uingie katika next level. So Yesu akasema nenda mfungue yule punda na mniletee. Nimekuja kuambia mpendwa, popote unanisikiza na unaniona, ya kwamba kuna manguvu ambazo nimekufuata kutoka nyumbani. Kama Yesu mwana wa Mungu alisimamishwa, punda yake ilisimamishwa nyumbani, wewe ni nani? Nimekuja kuambia kwamba punda yako ambayo imefungwa with the power of the village, punda ambayo imefungwa na nguvu za nyumbani, nguvu za magukaa, nguvu za mashosho, leo tunazibomoa in the name of Jesus Christ. Wewe hautangamia tena, maana umeteseka ya kutosha. Sijui naongelesha nani pale, sijui nani ananisikiza, sijui nani ananiona, lakini nimekuja kuambia kwamba hakuna tena nguvu za nyumbani. The power of the village will never stop you again. In the name that is above every other name, in the name of Jesus Christ, I release your car right now. I release your miracle right now. I release your anointing right now. You can never be stopped by any man. No witch doctor will stop you. No devil will stop your life. You are blessed beyond the curses of your family members. So Yesu akasema mfungue ule punda, na yeyote atakayewauliza mwambie mwenyewe anahitaji. Hapo ndio napenda. Kuna punda ambayo imefungwa, kuna kazi ambayo imefungwa na nguvu za nyumbani, the power of the village. Wanasema ya kwamba hautakuwa kwenye kazi, lakini nimekuja kutabiria kutoka hapa Ridi TV ya kwamba maisha yako hayatapaki vile tena. Yesu anafungua punda yako, Yesu anafungua kazi yako. Waliosema utakufa bila kazi watashangaa sana, maana kazi yako inapatikana in the name that is above every other name. Nguvu za village, power of the village, kama zilizuia Yesu mwana wa Mungu, lakini Yesu akatambua ya kwamba nina madhabahu ya Mungu, nendeni mkafungue. Na ukweli ni ya kwamba aliletewa punda
na lile punda liliheshimiwa. Maandiko yanasema ya kwamba alipokalia kwenye punda, oh my God, watu walitandika vitambaa, watu waliweka matawi chini, wakisema ya kwamba huyu ni mfalme. Sikiza hapa, anaenda katika nchi nyingine ama enda level nyingine. Chochote ambaye kitakupeleka level nyingine, watu watakiheshimu, watu watakuheshimu, wataheshimu kazi yako, wataheshimu punda yako, wataheshimu gari lako, wataheshimu kazi yako, biashara yako kama iko chini. Leo nimekuja kuambia kwamba inainuliwa kwa jina la Yesu. Biashara yako ina kuinuliwa. Kama unauza nyanya ndogo ndogo pale, Yesu anakupea supermarket yako, maana wewe ni mbarikiwa. Wewe umeinuliwa, hakuna pepo itakuzuilia, hakuna shetani atakusimamisha. Baraka zako zimeingia leo. Kitu kingine cha pili hapa ningependa ukaelewa, kuna kitu inaitwa family altars. Madhabahu ya familia. Madhabahu ya familia. Nataka tusome katika kitabu cha 1 Samuel chapter number 1 verse number 3 to 4. Tutaruka twende 11 alafu tumalizie 17 kwa sababu ya muda. Quickly. The Bible says, and this man went up out of his city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there. Verse number 11. Verse number 11. And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but wilt give unto thine handmaid a man child, then I will give him unto thee, unto the Lord of the days of his life, and there shall no razor come upon his head. 17. Then Eli answered and said, Go in peace, and the God of Israel grant thee thy petition that thou hast asked of him. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So tukiangalia hapa tunaongea kuhusu Ana. Na Ana mnajua historia yake ya kwamba alipitia sana. Tumesoma hizo verses kichache tu kwa sababu ya muda. Lakini Hana alipitishiwa sana. Maana Penina alikuwa anamdhihaki kila wakati. Sisi ni watu wangapi wamedhihakiwa? Na ilikuwa ni familia. Ni watu ambaye waliishi nyumba moja. Watu walikula pamoja. Lakini Penina angesimama asubuhi, anamwambia usitume mtoto wangu. Na maandiko yanasema ya kwamba Ana akamuka siku moja, wakaenda katika Shilo kumwabudu Mwenyezi Mungu. Oh my God. Na maandiko yanasema ya kwamba Elikana aliwapea sadaka kila moja kwenda kutoa kwenye hekalu ama kwenye Shilo. Lakini kwenda kwa Ana alimpatia sadaka times 2. Na alipompatia sadaka, Ana aliingia Shilo, akaanza kulia, akalilia Mungu, akampea sadaka, akamwambia Mungu, ukiweza kunipea tu mtoto wa kiume nitakurudishia Mwenyezi Mungu. Akalia kwenye madhabahu. Maandiko yanasema ya kwamba na alipokuwa analia pale, mtumishi wa Mungu akaja, akamwambia, ni nini unakaa wewe ni mlevi? Lakini akasema hapana, mimi ni mwanamke mwenye uchungu, familia yangu yenyewe inanipitishia. Inaitwa family altars. Wanasema ya kwamba hautawaipata mtoto, wacha kutuma mtoto wangu, hautawaiolewa, hautawaipata mume. Nimekuja kuambia ya kwamba leo kila aina ya Penina wanaenda kuaibika jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sijui naongelesha nani, lakini ningependa kuambia kwamba vile maandiko yanasema ya kwamba na akamulilia Mungu, akampatia sadaka kwenye madhabahu. Na Eli alipokuja akamwambia kwamba vile ambavyo umeomba, hivyo mwaka ujao wakati kama huu na Mungu atakupatia. Na hivyo ndio vile Mungu alivyotenda, na akampatia mtoto wa kiume, akamwita Samueli.
Na kutaka kuambia kwamba jioni leo Samueli wako ako njiani anakuja. Baraka zako siku njema zinakuja. Madhabahu ya kipepo tunapomoa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haitakuzuilia tena, haitakusimamisha tena. Madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya maguka, wanasema ya kwamba kwa sababu umeitanishwa na jina la guka yako lazima uishi kama guka yako. Leo nimekataa kwa jina la Yesu. Hautaishi kama guka yako, hautaishi kama mama yako, hautaishi kama baba yako. Utaishi vile Mungu alivyosema utaishi wewe. Kuna mpango wa Mwenyezi Mungu kwa maisha yako. Kuna mpango mzuri. Akamwambia Yeremia, nilikuta kutoka tumbo mama yako na wewe utatabiri. Nataka kuambia kwamba kile Mungu alisema kabla uzaliwe, kabla uingie katika ulimwengu huu, kabla uingie katika tumbo mama yako, ile kenye Mungu alisema ndio kitatendeka kuanzia jioni ya leo katika jina la Yesu. Mahali popote unasikia sauti yangu, unaniona leo hii, mimi nimesimama mbele yako, mimi ni ushuhuda, na pia wewe utakuwa ushuhuda kesho kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh my God. Wakaambia Ana, usitume mtoto wangu. Alipitishiwa, sijui umepitia nini. Ukiangalia familia inakaa sawa, lakini ukweli ni ya kwamba huyo uko sawa. Kila mwaka lazima mtapeleka mtu kuzika. Ni kwa sababu familia inasema ya kwamba madhabahu ya kwetu ikifika mwezi wa 8 lazima tuzikane. Mwezi wa 10 tutazikana. Mwezi wa Disemba tutazikana. Kuna wengine wanapata pesa hata kuanzia Januari, lakini itakapofika Disemba hakuna pesa. Maana imekaribia siku ya Christmas. Ili musikule Christmas vizuri, kwa sababu ni madhabahu inasema vile. Leo nimekuja kuambia kwamba utapata fedha, utabarikiwa na Mungu, utainuliwa na Mungu. Popote unasikia sauti yangu, popote unaniona leo, nataka kuambia kwamba wewe hautaombaomba tena, hautapitia tena, hautateseka tena. Ndoa yako itasimama, maisha yako itasimama kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Waliosema hautaolewa, ninaona harusi kubwa ikitendeka kwa maisha yako katika jina la Yesu. Madhabahu ya nyumbani ya kusema ya kwamba Shoshaka alisema amewalaani, leo natoa laana kama mtumishi wa Mungu. Rokasabagada Rebrokadia, every suffering that you have been going through, it is coming to an end in the name of Jesus. So ningependa kufanya maombi na yote nanisikia kule nje. Kama hujaokoka, madhabahu mazuri wakati umeokoka na mfuata Mungu. So ningependa kuuliza ya kwamba ukomba pamoja na mimi ya maombi kama haujaokoka. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, niondoe kwenye dhambi. Mimi ni wako milele, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Kama umeomba hayo maombi, tafuta kanisa hapo, ingia na uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa nataka kuombea ule mtu ambaye ni mgonjwa. Popote unasikia sauti yangu na unaniona, ningependa ukachukua maji yako na glass, nikaiombea jioni ya leo. Utakapoikunywa, magonjwa yote, mashida zote zinaenda kuondokea kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu alipokuja katika nchi fulani, akakuta maji na machungu, akachukua chumvi akamwaga, na akasema maji yamekuwa matamu. Yale maji ambayo umeshika leo na yabadilisha kikombe cha uchungu, mateso machungu ambayo umepitia. Utapokuwa unakunywa yale maji, mashida zako zinaondoka katika jina la Yesu. So popote unaniona leo, chukua maji na glasi, nataka kuombea maji ili ukakunywa na ukabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu, naombea haya maji. Atakapoenda kukunywa huyo mtumishi wako, uacha uponyaji ukapatikana kwa maisha yake. Uacha kapata kazi kwa maisha yake. Hakuna tena mambo ya kuombaomba. Machozi yafike kikomo baada ya kunywa ya maji. In the name that is above every other name, I speak healing in your body right now. I speak healing in your body right now.
Naachilia uponyaji kwa mwili wako. Naachilia uponyaji kwa biashara yako. Naachilia uponyaji kwa maisha yako. Naachilia uponyaji kwa mawazo yako, kuanzia leo na hata milele, in the name of Jesus Christ. Kama uko yanaya maji sasa, kunywa. Na wakati huu, wakati umekunywa maji, ningependa sasa ukatambua ya kwamba Mungu anakupenda sana. Wacha nifanye maombezi ya kila mmoja, wale wameokoka na hata wenye wametaji uponyaji, ama uko na jambo lingine lote. Amini pamoja nami. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu, naombea kila mpendo anayenisikia nje pale, ya kwamba Mfalme, madhabahu ya kipepo ya familia, madhabahu ya nyumbani tumeyabomoa. Manyungu za kipepo tunazibomoa, tunaziharibu kwa jina la Yesu mwana Mungu. Mungu utembea pamoja na yeye. Mungu muonekanie. Mungu katenda miujiza zako kwa maisha yao. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Sema amina. Amen. So ningependa kuambia kanisa letu mahali ambapo lilipo, tuko hapa Nakuru White House, mahali kunaitwa East Mall. Ukifika East Mall kwa kona, ukigeuka na mkono wa kuume, utakuta kanisa ya Glasses ama ya Vio. Utatupata pale. Kila Jumapili tunapatikana pale. Kila Wednesday tunapatikana mahali pale kuanzia saa 11 hadi saa 1 ya jioni, na pia Jumapili tunapatikana kuanzia saa 2 hadi saa 4, kutoka saa 4 hadi saa 6. Mbarikiwe sana. Amen. So ningependa ukainua mikono yako juu tunapoenda kumalizia na kuabudu Mwenyezi Mungu. Rasoka ya balololo bonsalalala. Malalala bonselele bagandololo ba. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, tunakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako, naja mbele zako nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Oh, haufananishwi. Sema wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema
above the name. In the name of Jesus, we worship you. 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 We worship you, Jesus. Kuma kihumo kia maundu mothe mega Naikuru County, mwago maita mwago, rwimbo back to back. Eno ni Riri TV. Thie na mbere na kwirorera Riri TV. Riri TV, oyo ni Riri wito.